Safi sana. Kazi yako umeweza kuifanya vizuri. Na ukiendelea vivi, utafanikiwa. Tena kwa haraka sana. Na hata ukitaka yule mtu wako awe sawa, atakuwa sawa. Kikubwa fatisha masharti ninayokuambia mimi. Na kuahidi kwamba nitaendelea kufanya vizuri kadri siku zinazozidi kwenda, sababu mimi nahitaji mafanikio, nahitaji niwe na hela nyingi, niwe na pesa ambazo naweza kukidhi mahitaji vile vile majumba na biashara. Kwa hiyo fundi wangu inakutegemea wewe sana. Usijali. Asante. Kikubwa patisha niliyokuambia. Basi mimi nakuahidi hakuna chochote kitachoharibika. Na idadi yetu si ile ile. Unaenda sawa sawa. Tena unaenda vizuri. Asante sana. Nafurahi sana kusikia maendeleo yangu yanaenda vizuri. Basi mimi naenda. Subiri. Kuna kitu nilikwambia. Unakikumbuka? Hapana, labda unikumbushe kidogo. Ina maana umeanza kusahau mapema hivi? Najitahidi kukumbuka lakini sipati jibu. Kwa nini? Kwa naomba unisaidie, kama kuna mistake nimefanya naomba uniambie. Ina maana umeanza kusahau mapema hivi? Hapana, mimi nipo makini sana. Si unaona hata ninavyoenda na kafara zangu naenda nazo sawa. Sasa labda kuna kitu nimekisahau, kwa hiyo niko naomba unikumbushe. Sasa nisikilize. Inapofika katikati ya mwezi. Namaanisha katikati ya mwezi. Ndio, ndio. Nitakuwa utafute kaburi ambalo limezikwa hivi karibuni. Ndio, ndio. Unachukua viungo vya mtoto unaenda kuvizika hapo. Kaburi lilozikiwa karibu. Karibuni. Karibuni. Viungo vya watoto. Kwa hiyo mchanganyiko au mtoto tu mmoja nikiwa nikichinja nipeleke pale au niwe nachanganya changanya? Mtoto mmoja. Mmoja tu. Nampeleka kwenye kadi, yani kwenye sehemu ya kichwa ya kaburi. Upande wa kichwa. Upande wa kichwani. Nichimbe. Alafu nifikie. Naomba kuwa makini. Mchezo ni hatari. Sawa. Ukifanya masiara, utajitesa mimi, utajitesa na wewe. Unanielewa? Sawa. Kwa na amani. Asante sana fundi wangu. Asante. Una romba ya likaku. Tamada pesa. Unapoteza uhai wa watu. Watoto wadogo wadogo wanapoteza maisha. Wengine wanatolewa vipi? Mimi wenyewe nimetai. Mzee fulani. Hebu mzee huyu, mwenye fulani hivi hapo. Ana mbembe hivi. Mzee jina lake limetoka. Kijijini kwetu hapa kuna mzee. Huyo huyo. Mzee Mpano mimi namhitaji huyo mzee. Hii kitonga bwana, hii kitonga mwanangu, ina wazee wengi sana. Mzee Mpano mimi ndo namhitaji. Anakaa pande gani kutoka hapa? Ni mbali sana. Sio mbali sana, hapo juu kwa hapa. Ah? Tembe. Ndio. Yeah. Eh, unataka kwa sababu mimi uchapu ndo nanipeleka huko na bwana. Hili hapa kwa mtakatifu nyumbani. Tena mimi natangulia. Kwa mwanangu nipeleke. Ndio hivi. Poa basi wadogo zangu, fresh eh? Ba, ila sio kweli, tumemwacha mzee ameondoka, tumfuatilie. Tuondoke tuwafuate. Karibu.
na binadamu hawana huruma. Kwa mfano huyu Likaku, bora ukutane na mnyama. Likaku, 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 we mnyama na sio mtu. Unakata viungo vya watoto, unapeleka kwa waganga. Watoto kaka, samani sikuelewi elewi, afu leo nakuona kama mara ya pili na wifi yangu. Una ajenda gani naye? Ajenda ipi ambayo unaizungumzia wewe? Mbona sikuelewi? Yaani sikuelewi, afuata mazingira na ukuona nayo ya kutatanisha. Basi hatuelewani. Hivi nikuulize swali, huko mtaani kwenu hamna wanawake? Na yeye ni mwanamke, kwani yeye hairuhusiwi kuwa na mwanaume? Swali gani la kijinga unaniuliza? Kumbe unajua na sisi ni wajinga. Basi sisi ni wajinga. Eti baby. Unaenda basi baadaye. Bye. Makubwa. Madogo yana nafuu. Uwe naye. Hem, tuende kwa nyumbani. Nimekwambia nini, unafanya nini? Fundi, mimi hapa sielewa. Kwa sababu kama kafara natoa kwa wakati, na kila kitu kinapatikana kwa wakati, sasa nimekosea wapi? Ina maana hujui. Hujui unachokifanya? Hapana, mimi. Unataka tupotee? Sasa kufa vipi tena, fundi wangu, wakati mimi kila kitu nikifanya kwa wakati? Nenda kwa mwanamke wako. Kuna kitu nataka kukwambia. Akishakwambia utarudi hapa. Nenda kwa mwanamke wangu. Unafanya siara kwa jambo la hatari kama hili? Nataka nifanikiwe, nataka pesa, nataka magari, nataka vitu vingi tu vya kupata thamani. Sasa unavyoniambia mimi nimekosea, afu unashinda kuniambia nimekosea wapi, fundi wangu? Mimi kwa nguvu mimi nimekosea, ili nirekebishe. Okay, kuna binadamu hawana huruma. Kwa mfano huyu Likaku, bora ukutane na mnyama. Likaku, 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 we mnyama na sio mtu. Unakata viungo vya watoto, unapeleka kwa waganga. Hiyo, nenda njia panda, saa nane usiku. Tia kwenye maji, oga. Saa nane usiku. Njia panda. Hapa umepotoka, nenda kwa mwanamke wako. Sawa. Atachokwambia utarudi. Sisababishe matatizo. Sawa. Unaweza ukaenda. Sawa, fundi, naenda. Mwanzo kwa ndipo nina furaha. Unafurahi nini tena? Si ndio kile kitu nilichokuambia? Sasa kile kitu umeniambia, niambie tu baby, na surprise yako njoo nitakwambia. Ndio maana mimi nikakupigia nikukute nyumbani. Kwa nataka kujua hiyo surprise gani? Nantia mashaka mzee, niambie basi mpenzi wangu. Kwanza hapo mzee, unajua ni sikutegemea kupata hichi kitu kwenye maisha yangu. Nakupenda. Ndio zoezi yangu. Ndio. Moko kwanza kanadunda kadundi. Sema basi, mbona usemi? Sasa mbona unafoka? Kitu chenyewe ninachotaka kukuambia hata sikufanyia ufoki. Sio unafoka nini? Sasa nini unazunguka tu baby, sijui kitu gani. Wewe niambie baby, kuna kitu fulani basi mambo yaishe bwana. Wewe niambie kuna nini? Kama unafoka sikuambi. Basi. Mpenzi. Ah, niambie. Kuna nini? Kuna nini mpenzi wangu? Eh? Mzuri hapa mwili kwa mjamzito.
Una mimba? Mama!